Rieta. Santi sana basi ndugu Daranko anti Biblia kamze Jimmy Saika. Ni mdogo mdogo na kuambia yote ndivyo hivyo nituje kupata kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Leo hii tunadunda upande wa Miami. Rieta press yenye kumbe kama kawa. Hapa basi kila siku inakuwa gani sherehe. Yes, Orega Producer starring ukulasani ukilipenda hapa utaweza kumtambua na jina Mr. Ayuri Pridenko. Safi kabisa. Na upande wa Miami hapa kumbe sasa kunayo beach party yenye kutu, yani kwa sasa hivi na imeshika nari vilivyo. Kagua. Wa wakizidi kumbe kudance upande wa pili, elewani kwamba kumbe kweli side the other kuna wase wenye kwa sasa hivi wanaopiga piga usoro, yani wanapiga piga raundi na kuja kucheki wale mashore venye wanakofanya. Cheki cheki. Vipi upande wa pili kule ndani ya ndoba nako? Luis da Silva Junior. Kumbe Saidi ya dhauna habari yuli na yali kuanga paivi na best yake na jina Luis. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa paivi manze wanabishana. Juani kwamba kumbe wali kuanga ni masoja na wakajia kuwa kumbe sasa hivi ni aje. Eti ni retire dofi sa sababu ni kwamba kumbe wali kuwa wamepata pesa za kutosha. Noma ni kwamba kumbe already hapa Morio anajaribu kuteta story kumuhusu bintie. Kailetu watabrikanina na jina Julia. Anaambiwa ni kwamba kumbe Julia wachana na yeye sasa hivi ameshaba jo kufikisha miaka 18 na amepata kazi upande wa Miami, kwa hivyo Morio itabidi already kwa sasa hivi na niutulie. Kumbe ukweli ni kwamba Julia alikuwa gamoja miongoni mwa waliokuwa kumbe yes ma waitress hapa kumbe kwa hiki kilabu kilichokuwa pale kinajulikana jina The Hamod, kilichokuwa pale ni chake kauzi atabrikana jina Mr. Kabo. Kabo naye ndiye huyu anatokwa na kajasho sababu ni kwamba kumbe kwa sasa hivi wamekuwa kiweja kuishi kufanya kazi. Calls ahead and said he just wanted to Writer. Hapa na kauzi fulani pale aliyekuwa yojulikana jina Olivia kwa muda wa yani wa miaka 12, lakini kumbe tata Olivia mwenyewe amesema atakuja kuja kuangalia job na venye inaenda. Saidi the other hapa nikakwambia ni beach party, yani pale kumbe sasa ni puru party imeshika kushika. I can find it. Ah, ni horosho tu la agendia. Kwa jamila wa pere ya londi wa kirafu. Kumbe upande wa pili hapa ulinde jamani aje ameletwa wa kotini na bibie. Ah, mwanamke anataka waweje kupata kuachana. Lakini kumbe sasa besti hata hamutaki bibi. Kuna buruko furani chenye anataka. Aina julikaka na jina turu box. Imagine. Na hiyo kumbe sasa hivi anaeza ihitaji kuliko zile vitu zingine zote. Wazi. Ilana wakati wenyewe kumbe Olivia na ilibidi tata hivi na weje kudunda inadi. Chunguja uridi hapa Kabo kamseka meigiza jeve. Mwenye kumbe tata namtuliza ni demu yake kuja kumuonyesha wewe ndila mimi ni kikila kumakia mudu. Sasa unaingiza njeve nini? Waacha kutoka na kajasho. Huyu mse tunamjua. Hata kama warafu kumbe tata tuje kupiga biashara na hiyo story ishe. Wewe kora na mana madoko na kereo tour box. Mr. Gende. Goka go kora kana sio mudhuri mohi. Yaani usio mudhuri yako hikirie. Yes. Tour box si ya haja. Wewe usio siroge. Kuwa nenyu na mshira kwa nenyu mwekuo. Imagine. Kamza yuli na ikabidi yorde kumbe tata hivi manzena ameji pa shughuli. Gradenko na kuambia kumbe ukabija kusikia kwamba kweli alikuanga kumbe tata hivi. Yes, ni mmoja miongoni mwa waliokuwa na KGB hapo awali. Lakini kwa sasa hivi ni retired soldier Morio. Yes sire. Mzai mzai. Na kumbe already Mr. Olivia ndiye huyu ameshaweja kuja ili azenyewe hizi wakiwa pale kumbe tata hivi na chizi atabrikana na jina ya Leri. Ya Leri alikuanga kumbe tata hivi ni bodyguard wake mseya. Kagua. Mbona kio dilamu itekia? Yeni. Nerone kataratu hiyuli ya biashara. Kumbe nini? Kwake kauzi hapa nikakwambia kweli ameingiza njeve vilivyo. Kambo anajua vizuri yolede kumbe sasa hapa kama mambo hawataja kupata kusikizana. Kita umana. Yes sir. Purupate nikakwambia inaendelea. Mambo namna gani na ukoja kuwa na habari kumbe kile tu Julia ukoja kuelewa alikuwa gambia jiruwa area zenyewe hizi. Safi kabisa. Lakini kumbe already bado kuna wasee wenye wanafanya usoro hapa. Wanafanya recruitment bado ya hawa mademu walio eneo lenyewe hili. Hapa nakwambia ni Miami. Kazi ni nyingi sana sana zenye huaga zinaendelea hapa. Ona maneno. Bado introduction ndugu mpenzi mtazamaji. Safi safi. All for Miami. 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 All for Miami.
chake. Kuna kauzi kama huyu na jina Mr. Jacobs. Mwenye kube sasa hapa anapiga piga usoro kwa wale madem. Na kidogo kube kwa tata hivi aliweja kupendezwa na sura yake kaile tuto pivi na jina Julia. Na moja kwa moja akakata kauli. Lazima mdosi wa eneo lenyewe hili manager mzee na jina Stan make sure ni kuba kube kwa tata. Ameshaweja kumuita kairetu cheki. Sasa wajira dia na muabia Julia unaitwa. Ukishamaliza kazi moja kwa moja stani sasa hivi na nakutaka. Kumba nini? Ni humza inakuambia na jina Jacob. Sorry ni kwa tata hivi ashaweja kuona vizuri manze tatiga. Riata, kando hapa nako nikakwambia niaze wololo kwa ke mzae mzae already this time pale orivyo ni kujua kutulia tulia. Gentlemen, I spent a lot of money in this business. Yes, wasikieni kwamba kumbe hapa orivyo kujua kusema niaje kabo. Nimeshaweja kutumia pesa mingi sana kwa hii biashara. Kidogo naye kabo sasa hapa akonazo stakabadhi za kuja kuonyesha ya kwamba hii biashara yake kamuze bado sasa hivi inazidi kufanya vizuri tanyita. Kamuze alimuonyesha acha ujiga. You think I don't know what my business is making? Right, unafikiria sijuagi biashara yangu huleta faida ya kiasi gani? Usioke unyeuke unyandikire matati we. Mbona leo tukua ndule ginyorekwa? Walande side the other kubeka ida mwenzetu sasa hivi baada ni ya kuja kufanya divorce na bibi yake na jina Max alojua kumkujia bado boy wake hapa hivi na jina Louis. Louis naye kumbe sana wale maboy manzi wanapendanga magari na mwenzetu sababu ni kwamba kumbe hapa yuri best yake alikuwa gani mechanic ashaweza kumtengenezea moja kati ya zile gari zenye kumbe sasa hivi liokuanga ni gari moja noma sana wazi. Hey bro manzi hata mimi nimebambika juu hii gari sikuanga naona manzi kama inaweza amuka lakini sababu ya kile deha ndani ya hati ukakorata hapa hapo kuja giubeste safi Miami kidana haya kati zenyu zile majioni nako nikakueleza vipi biashara bado kubwa sasa inaendelea hapa nako kubwa kile tuetu Julia alipata kuitwa na ikawa ni kwamba kubwa kwa sasa hivi kuari kwa area zenyewe hizi moja kwa moja eti yuhitajika na huyu mzai atapokelewa na jina Mr. Jacob kado kado safi mwenye amemuita hapa ni huyu manager na jina Stan kidogo. It doesn't matter if you're smart or hot, it's all about who you know. Exactly. And I always did say to you that I was going to be a really good person for you to know, didn't I? This is Vaughn Jacobs. Vaughn is a talent agent, but he's also a developer of social media influencers. Just like me, he's got a real eye for talent and beauty and... Eskia, huyu ni msia tambulika na pale na jina Vaughn Jacobs. Vaughn Jacobs kawaida kumbe sasa hivi uridi kweli. Ako pale na kampuni yake, yenye kumbe sasa hivi ni ya kuatafuta nini? Mamodel kama wewe, maserebu kama wewe pia. Work. Believe me, I have a special life on this. Wasikia nini? Na ikawa ni kwamba kumbe sasa hapa mzee ya manzee kweli ataka kumpatia kairetu deti. Sasa ni aweje kuwacha kufanya kazi kama uita. Wena wene uruta wero ya kuna hapa tarania. Kuna mzee atapulika neno njino Mr. Tanaka. Na ile merchandise yenye na hitaji. Sio merchandise hivi hivi. Ni burugo zenye kumbe sasa hivi zitakapo jwa kumushigi. Yani zitakapo jwa kubamba. Kabisa ndio tuweje kupata kurudi kwa biashara. Sababu kawaida hapa kwa hili hoteli lako. Biashara na imeenda kado. Yani imeenda kobo. Safi. Ni biashara gani hii yenye kube sasa hapa? Kamze unacheki pale yu atokuwa na jasho. Wacha wacha tutakuja kuifahamu. Maboy na wao hapa kumbe sasa una habari vipi? Mulio na ulizo ni aje hizo siku zenye tulikuanga tunatandika wase. Bado huanga house miss? Hapana. Mimi huanga na miss familia yangu. Haisulu. Haina ile. Nina nile. Ndiye takola hata tunyitila nile na biashara. Kawaida. Kwa venye ukavijua kutekeneza kakali vizuri. Iyo ni ya yours brother. For muscle, protein. Yes, weji bambe. He probably need more than that. Miniko, yani miniko tu hapa. Awazi bro. Kabisa. Na ukitaka feva ingine, si bado bado unajua Louis namba yake ndo inakuanga ya best wa kwanza. Wazi wazi. Kawaida nikakwambia ni kama madugu, wametoka mbali manzee kumbe sasa hivi walikuanga kumbe. Yes, wanafanya kazi ya kuwa mabodyguard pamoja. Haisulu mdogo mdogo safi already kijana hapa hivi ashaweza kupata gari saidi dhiadha kabinti na yeye ndiye huyu kwa leo hii namna gani kumbe this time alioja kudai ya kwamba hata yeye mwenyewe kumbe sasa hivi ameishi pale basi kutaka kuwa mwana model kwa muda mrefu walaki ni kumbe yeye mwenyewe huaga hachagui kazi ni duta kwa uliaoneka lakini hapa Vaughn Jacobs akajua kumweleza ni kwamba kumbe uko na nafasi ya mwaka. Yes, tunalikuruti sasa hivi. Na wewe ni moja miongoni mwa wenye wamechaguliwa kai. Thank you, Gathuri. Aisulu, oi maskini.
chunga sana Julia. Stanley, nimagutire mawega mangi hituka we guku half ya dau. Kidogo kabla na chomoke, alipatiwa kadi ya kazi hapa. Iko nini? The Hammond. Right. Ukuje kilabu itabudikana na jina The Hammond. Nwanyita. Ukionyesha tu ile kadi mara moja kumbe kwa sasa hivi utakubaliwa na wewe kuingia kule ndani. Hafia dau. Manze, na kiona mdhuri, ugo ni kuturutaga biashara. Hivyo ndo mabuda huanga wanafanya kazi na bado sio yeye peke yake. There's a lot more girls like that where she came from. Yes, there are a lot of more girls where she came from. Imagine. What? Kuna wegi. Wea medali ujire. Kido kidogo wanende kumbe hapa Julia. Inawani kwamba marafiki zake hapa kina Kagure waliweza kuelewa hii. Kaye, yani unataka kuniambia mko na Von Jacobs. Na huo msema nzee nasikia nga kumbe ni mmoja miongoni mwa wenye uwaga wanachukua mademo wanawafanya maselebu. Na kama utaki hiyo job, hebu nipatie hiyo kadi sababu mimi nzee hata najua nga ku dance. Hiyo limo. Yani ni aje hiyo ni bahati yangu. Jioni yenyewe safi kabisa, elewani kwamba Julia si mtu wa kuja kibiria maneno. Na ikabidi already kwa tata hapa pale na penye walikokuwa wanaishi. Safi kabisa walikuwa wanaishi hapa hivi kumbe sasa hivi na Ashe. Mwenye aliyekuwa kumbe sasa ni roommate wake. Ashe naye ni wale mademu na sikianga kubwa yani wa campus. Hata kumbe home wakiwaga afanyi bora yeye mwenyewe ku yani hata shule kwenda inakuwaga ni shida. Anakuwaga na side hustle zake hapa. Wazi. Lakini kumbe Julia sana sana yeye mwenyewe kaja kucheki already kodi ni mtoto mtulivu na zaidi ya sana sababu ni kwamba kumbe already this time ashaweza kupatiwa ruhusa ya kuja kujitafutia mbaya yani ya kuja kujitegemezea maisha yake hata kangi kukosea. Deda kwalia na mudhe. Kumbe sasa anajuaga kunaro jabu moja. Asipoongelesha budake hiyo nayo inaweza kuwa ngori. Cheki. Mdogo mdogo ilibidi this time kwa sasa na aweje kumvideo call baba yake. Asanti. Walala. Muzae. Na ndiye huyu kumbe sasa anakuaga tena study by. Rekenyabe kuigira rudhigo ine. Ega. We. Unaguka uaguke nini. Oho. Ino teknoloji ni kalehera mudhethina. Haisuru. Halo halo. Sema kabinti. Hai. Safi kabisa. Noma ni kuomba kumbe Julia this time yotaka kumkanya budake na kuja kumuliza ni kuomba kumbe mzae. Si mimi nilikuahidi. Ni kuomba kila siku nitaweja kuwa nikikupigia simu. Lakini mzee amepiga missed call kama 20. Za kutaka kumuliza kama binti yake yako salama. Time. Na kumbe sasa kiki anasema eti kuomba kila kitu kitakuwa sawa. We, menyana ndithoguo. Hii dunia inakuaga kumbe nikigeugeu. Sorry for Christmas together. I already got your present. As long as we stay together. It's only present, I won't need it. Wazi kabisa wasikia ni kwamba kumbe mimi ile zawadi tu naweza taka ni kwamba kweli ni kusikia wewe uko salama asarmini. Hayo mengine wacha yajirete baadaye. Kwa heri ya kuonana kabinti. Yes, bye bye. Wazi wazi. Mzae nikakwambia ni wale mazee kweli huaga wanataka kujua hali pale basi na watoto wako vipi. Asante. Siku unayo pale, yani siku nazo zilisoga. Na ikawa ni kwamba kumbe already hawa ni machinery wenye kwa sasa hivi waliokuwa pale basi wanataka zile merchandise kutoka kwake huyu mzae atabudikana jina Oliver. Sasa kumbe already wale machinery na wametumwa ni wale maboy unasikianga mdomo kaya. Wewe manze ni aje? Hizo burungo tulikuanga tunazihitaji kabla ya next month. Alafu mudu. You with the puzzle. Tushakulipa deposit. Alafu kumbe bado unazuilia tini kwamba kumbe sasa unasema burungo hauna. Mzee, leke kuri ya tiriri. Mudu ni okaka kageithania. Mwana kendu wagete ginya iteo. Yes. Bwana umekosa mpaka, yani umekosa adabu hivi. Kumbe kajagiri hapa naye anajijaza. Siwe na habari already this time awanacheza na Olivia. Olivia naye ni yule mshenzi. Gaithine sio siya mpagirira biashara ikashoka. Ati nini wa? Oka! Wayangai! Kumbe kalipato wadaga ya moko nyo. Wablala! Machinery nao kumbe kuangalia wani shindua ya. Kwani kunaendaje? Munauliza. Brother nakwambia kumbe already hapa ni kunoma. Makosa. Chaki. Huyu Yoreli nikakwambia ni bodyguard mwingine hatari hatari. Pokea. Wololo. Mtu mashine le bahati amuna. Mulicheza na Geteru. Aliwa hinyo maido e makaru gaja tabano. Wazimu. Cheza pale na chitu. Na wewe takwira ligi. Kuwahi kucheza na mzai mzai. Hiyo itakuwa kumbe sasa ni kifo makosa. Hai wakiuga nige kuona ni wani alia. Chaki. Kamujiga na kuambia pale basi kumbe maiti. Chini. Nikula kana mululi. Mama sina le manatu mogo kumoke magomeri. Kenudhia umaho. Asha mwenene. Wa. Ebu wa mshamwili. Na wenda umuambia bosi yako hivi. You tell your boss the shipment is ready.
Right, tell your boss that shipment is ready. He's been no here yet to manage your shit to matwaka kurutilania biashara. Uraskia? Yes. Wekerira ngori ha. Urutira kwa mdosi nyoba. Dio baba. Wa, kama sina ria paka baigiza jeve vilivyo. Haraka haraka ori kumbe this time kujo kupata kuchomoka chomoka uishe maskini kumbe ni aje. Hapa ori vio nikakwambia ubuda manze kumbe hachekagi. Dia daga ori moni dithakaga nao. Pana cheza na hao wajiga. Right. Saidi the other, mwenzetu die huyu, githa imefika mwendo wa saa 7. Chauko elini kwa bakumbe binti yake alikuwa amemwaahidi ya kwa bata mpigia simu, lakini mzae hapa hajapata simu yenyewe. Kumbe, erewani kwa bajulia aliweja kuonyesho sasevi ni aweje kududa hapa the Hammond, yani the Hammond Club. Na the Hammond kube ni place yenye kwa sasevi, anaweja kuelezwa vizuri ya tina huyu mzae na Mr. Jacob, ataweja kube sasevi kwanza ni photoshoot na hiyo itakuwa ya sari. Ona mambo? Riata, kumbe ukweli wa mambo ni kwamba kaire tu akuanga soro buda ni aje. Anajaribu kupiga simu lakini kwa sasa hivi bado inaingia voice mail. Hapo ndiko akaweja kuelewa hapana. Binti yake kwanza kweli simu yake huaga yedi voice mail. Kiro kiro gore ni kumbe madem na wao hapa sasa hivi washaweja kuiti. Yaani washaweja kuwa kumbe ni photoshoot mdogo mdogo. Mzee, na yeye hapa bado kumbe nikakwambia yuna wasi wasi. Yes, iliweja kuwafikia mpaka jioni yenyewe. Akaweja kuelewa labda kumbe sasa hivi kaire tu mwenyewe ataweja kumvideo koro kama benye na amezoea. Yehe, ndana nyakati zenyewe ndi mzai wa kiombidhu nyenye dako ya kili ya kilitu nyenye aha hapa nako kube sasa sherehe ziliweja kuendelea mpaka nyakati na gidhaa ya jioni jioni ona maneno. Yes, come on a bit more. Yes. Mining niche lures human traffickers like coal bar cash lures a man with a stable of men is wrath. I mean, you call me closer to me. Wazi. Aye. Mzee hapa kumbe bado kusorora cheki. Anaangalia mzee kumbe bada ni yani yalisa. Hakuna chochote. Hajapigiwa simu na binti yake. Jabu na lenye kumbe kwa sasa hivi sio mazoea ya mwanawe Julia. Asante. Vipi? Akipiga tu kiombidho yake hapa kweli sasa hivi ndio aliyoja kugunduka ni kwamba yaonekana labda pale basi kuna mambo. Sababu ni kwamba kumbe mpaka kule kwa news kwasemekana sana sana hapa side za Miami diko pahali na penye kumeongoza. Sana sana pale kwa wasichana kuja kupata kupoterea na wasichana wengi this time huaga wanajifanya yani wanajipata wameuzwa nchi za ngambo pale kwa slave trade. Haha, mara dhati dhati una barini aje kwake yule mzai manze pale hakulala. Rieta, ilibidi kumbe this time naweje ku make sure ni kwamba medunda mpaka kule hotelini pahali na penye binti yake alikokuwa yuwafanya kazi. Ona maneno. Vipi mambo? Wacha mzai pale kumbe sasa hivi niaweje kufika area. Ilikuwa gani zile nyakati za maleti na iti sasa. Already walevi wameshapugua lakini kumbe sasa hivi si akinagishaga. Ni wanyedhelia kando la tuale kuyo la ejo ido tijio limu. Ya. Ukwali yolo uguo. Kumbe vipi? Kajamaa sasa hapa pale kanataka kukopa. Vipi? Mwenzetu hapa kumbe sasa leo jokdunda kaweja kupata hapa bado. Yes. Kamujiga mtu wenyu ya nazusha zusha. Atiwe delioki. You already paid your tab. I am not giving you another drink. Right, I'm not selling you another drink. Jipe shughuli already kumbe wewe mwenyewe ni mlevi. Dodi atengwendelia kemodo. Wewe ni uzie wachana na huyu mlevi. Nikukuonia. Mbondo wekule pale. Ashoki akejo, yani age wa kuhurali. Abagia, yani abagia irumi. Kwata. Wa kalifunika ngo anapo. Imagine. Na mwanaume akajifanya hajafanya lolote. Kaile tukurudi athie ko dinamenya ni athie longo chile ni hindi arero gota ni yemenya. Imagine. Alafu ni kufanyiaje tena kidogo. Where is my daughter? I don't want it to embarrass my daughter. Sababu ni kwamba kube Julia akijua niko hapa atasikia vibaya sana. Lakini sasa hivi nataka kujua pahali na penye binti yangu yuko. Si mazoea yake ya kutonipigia, yani ya kutonipigia simu. Haya, Julia wewe ndiye budake. Manzina tunasikia anga kweli wewe ni yule mzae. Ni hivi. Alafu it wasn't here. She didn't call. Right. Hakuja kupiga mchana kutwa. Na hiyo sio mazoea yake. I won't tell her. Please. Right, sitamwambia lakini kumbe sasa hivi. I understand. Right. Lenye ninaelewa ni kwamba kumbe Julia hata leo hakukuja kazi. Aliweja kuwa kumbe sasa hivi amechaguliwa kuja kuingia pale kwa interview ya modeling kwa kilabu fulani kitabrika nacho na jina The Hammond. Imagine. I told her take an Uber home. Uh-huh. But she's really excited, so wazi. Na ukweli ni kwamba kumbe alikuwa gayu askika ni kama mlevi venye aliweja kupata kunipigia simu. Labda alienda nyumbani. Yeah. Ate
Muzai kusikia ni mlevi, anajua binti yake huaga hakunywi pombe. Hai. You're celebrating? Thank you so much. Niweka lega, safi. Wacha kumbe sasa niweje kuigia upande wa pili kule manyumbani. Sana sana niweje kuelewa kana kwamba na yu area zenyewe. Safi. Mara that. Irbidi pale basi kwa sasa hivi naloje kumpata Ivy. Ivy kawaida nikakwambia kumbe sasa hivi ni yule roommate wake. Moja kwa moja kumbe this time ni aje. Aweje kuelewa kana kwamba Julia na yu area. Relate, is it? I'm trying to get a hold of Julia. She had that photo shoot at the Hammond. Have you ever tried and find my phone? Right, have you ever tried to find my phone? Hiyo nayo ni nini? Inajulikana gani application fulani? Pahali na penye simu yako iko, unajulikana na pahali na penye uko. Yes, na sababu ni kwamba kumbe already tulikuwa, yani kitu tulikuwa tumeitrack, tutaweza kujua na yuko wapi kidogo. Kwa angalia ile weja kusemekana ni kwamba bado yuko upande wa pili kule kwa kile kilabu na jina The Hammond. Maybe you're totally being interrupting. Right. Labda kumbe sasa mzee haufai pale kuweja kujali sana kumhusu binti yako. Ni hivetika kujiro huo. Lakini kumbe this time mzee alikuja kushtuka sana. Na akaweja kusikia ni kwamba kumbe ati binti yake alikuwa gamrevi. Ivy akaweja kudai ni kwamba kumbe nione dini dona Julia kilio. Kenyabe ginye kila mkiwewe tuwa The Hammond. Safi kabisa alafu kumbe sasa hivi. Hiyo location uweje kupata kunitumia kwa simu yangu. Hi solo, buda boss usiku wa leo manze kumbe this time amekata kauli kuwe mrefu kwake sababu ya binti ye. Saidi the other. Kumbe already hapa mashauri na wao. Sana sana kawaida nikakwambia kwa hiki kilabu kuna kuwaga ni kununziru zaidi. Sababu gani? Right, checki. Already, wasee wanakubalisha hapa ni waweje kuingia na warembo wao. Si amekuja hapa mahulia. Wewe na izanoa. Kwata kabisa. Unakuja huku na paga. Yes, huyu jamaa torewe ije. Yeye, kaida hapa kuna kuja kuingia na silaha. Checki, checki. Kama huyu amekuja na mrembo wake. Yes, nyingieni. Mwenye tu vile vile ni aperembo hii. Wewe hata kunywa joi nyingi unaoingia. Haisulu. Lakini wanaume kumbe sasa ako na simu mkononi. Moja kwa moja yu ataka kujua exactly location ya pale na penye binti ye yuko. Checki. Area zinywe hizi nako ulinzi brother na kuambia umewekwa ni wa hali ya juu. Sana sana. Yes, sababu already hawa na umehuanga unajua zile jobs zenye huaga unafanya. Unacheki ni kwa kilabu, lakini miongoni mwa wengi wale mademu wanakujaga hapa. Brother na kuambia kumbe wenyewe huaga ndio wanatekwa nyara. Na isitoshe, wengine wanalikurutiwa kutoka pale nyanja baribari. Kama binti wa mwenzetu sasa hivi. Walakini mwenzetu maskini kumbe tahana habari na mwanawe yuko wapi. Safi. Mdogo mdogo. Mzai mzai kumbe this time ni aweje kupata connection ni kwamba kule ameingia moja kwa moja ni mpaka kule ndani ndani jua ni kwamba kumbe yuko na ile roketa na ndio sasa hivi yajaribu kufuatilia pahali na penye simu ya binti ya yuko. Dunda pale kwa kaunta, una bariata na mengi. Cheki cheki. Yes, you are the mirror hapa kuja kuangalia security iko vipi wendelio kimudu. Yes. Yes. Yeye. Ate mambo, kumbe mwanaume hapa kweli ni kuja kuchukua form. Ugamukola kumbuikarete huo. Ona mabodi gadi ditima igetatara dona keda. Usionewe na genyua mai. Imagine. Cheki, nikakwambia muli walikuwaga soja. Ishara tosha kumaanisha ni kwamba kumbe kuangalia tu hivi anajua tata mpaka pahali na penye anaenda. Cheki. Yeye alipatanga kanywaji lakini hapa kuna machinery aliyonazi. Tabu chigeli muhaya na mudrumi amenya kulia radhi. Nianze wa rembo. Tulieni sasa na huku kwenye mnatoka nami ndio pahali na penye naingia. Cheki cheki. Restricted area bado kumbe sasa nafuatilia ile simu yake. Chunga sana. Ajaje tu machinery tumfanyia kazi pahali na penye tunatoka. Hapo ndiko pahali na penye mwana umena yua dunda dunda hapa. Vipi maneno? Mara hiyo hiyo ni mpaka upande wa pili kule upstairs sasa. Ehe. Olala. Vipi? Fika hapa. Kumbe aliweja kuona kule mbele kuna mlango. Exactly. Na huu mlango sasa hivi hapo ndio hapo pahali la penye panaonekana signal iko strong sana. Hey! Wa buda. Brother unaenda wapi? Na nimekuambia ukamu huku. Huku ni private baba. Ateke. Ee, wena manua moiroe. Nataka kuingia hapa ndani. Na tusibishane bro. Ala, nakuuliza. Unataka nini wewe? Yaani ugua hiyo moyo. Yaani ugua hiyo mwili. Wewe, dakwenda tena kuingia mlangoria. Aya. Yeta, hapa tunakuanga tumejiami. Aya.
Lugo tisha u. Nani unatisha? Kauzi. Njoo hapa. Chaki. Mwiru alianzi wa hapo hapo. Beli. Kwa wakini ilo wanuliruo o harioli. Makosa. Waya kai. Vujo wa mugu. Gasia. Hey. Kalipiga duru. Paka wale gino wakakamu buduki. Wampia tu komanze kubekere deiri bindi. Yapanu wa vijia kujikata chuguza. Warara. Master pare basi kubwe gire ni kujia kuwacho kama wamejikuja. Mwuri olinde kubethi istemi wamesababisha. Cheki cheki. Na kuwabia nataka kuigia kwa huu murango. Na bebe sasa diutakuwa ufuguo. Tuwete. Wayaya. Makosa. Uta mana kuambia pale ni bomoa. Kidogo. Kuigia ili aliweja kupata ya kwamba hapa ulinde kubeteta kumetapaka mapicha. Sana sana za warebo na binti ye alikuwaga miongoni mwao. Yani binti yake alikuwaga pare miongoni mwao. Chaki. Lololo. Na venye ulinde kumbethi ishte ima mesababisha. Itabidi ya medil na ware machinari. Lakini ulinde wajiga alikuwaga mwafanya hesabu. Ha mwacheza pare basi na Gradenko. Uyu na kueleza ni bonua. Na bado kube kwa sasa hivi amja mjibu pari na penye binti ye yuko. Chaki. Tugine tutumevalia kama pare basi kweli tufadha Christmas. Ni mugu tabura. Inyu mroka mwana. Mwana santari. Mekubuka kubuka ya imodrome wanyuna hau. Mwana mbina kuambia kumbe huyu ni moto wa kuote ya mbali. Chaki. Na imagine eti sasa hadio wale machina li huwaga. Yani hawa diyo mabodgan. Wenye huwaga walinzi wa hiki kilabu. Vipi? Toka idhora yuro. Ulala. Makosa. Kube vipi? Walimshambulia pale kama kumpiga chupa ya kichwa. Oniko hurata kidogo goku ya tulie. Hai. Ngudumenu wengete kubandiruo. Lakini vipi? Bas. Alipata nafasi. Pana. Sio kama, yani sio kama nyinyi huaga mnanitishia. Makosa. Eh? Kuna mwingine hapo? Hebu uda manzi acha za ovyo. Mr. Kimchezo. Mr. Kimchezo uko na to alo ke no rera kasia. Walolo. Vipi? Da kuira ume. Tabere grumwe ole ya kuli. Makosa. Hapa na kuambia kweli ni kunonzuru. My bodyguard. Leo mutajua hamujui. Yes, muliche yani mulite kanyara mtoto wa mbaya. Kagua. Vipi? Sansana. Kamze manze ikabidi pale amerudi. Eri ya duma. Oka. Duma. Patani yuko na wekirete dhuti jiro. Eh? Bora ni ukue na suti nyeusi. Hapa hakuna cha tafadhari. Wacha. Tumuzai. Hapa ni kufucha vuju wana kuwabia. Vipi? Hey. Tutikora niyo du. Wawa wawa. Tugina tulitoroka. Leo nyenye delio. Dagura kila bugio le. Aye, misita kimchezo, misita kuzia. Kakule yole dia mengiza njeve, makofi, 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 makofi ya kiro. Kwa umse, gafra, erewa ni kuamba kumbe sasa hivi, ni ule kajangilina medunda inadibe na akaweja kuona lolo, mudurume. Yanuneza kam kwa klabu yangu, alafu usababishe hivi vyote. Kidogo, kaire tunaya kona buduki hapa. Hey, niyedini dono uguo. Mudukuru, yani go shokanele liya maisina lima kwa kitha mbake uapa, na itabidi tumebonga baba. I'm thinking you and I should speak in more of a private setting. Exactly. Ata chunga mwanaume. Wayakai. Aligongwa moja. Wewe akajipata pale kube kwa buti la gari. Majagiri hawatakagi kuja kuona mtu kama huyu mwenye kubeta sasa hivi anakuja kuvuruga biashara. Haraka upesi kumbe sasa hivi chunguza ile location mwanaume alikoja kule taletoa. Maskini wa Mungu mtoto wa Maulana, utajua leo ni kubaya. No. Leo ni ile siku noma sasa. Okeria mwere mudurume. Yes. Riet. Kure darajani. Na imagine ni kuwa bakubi already hapa. Huyu kauzi manze kwa sasa hivi eneo lenyewe hili ameulia watu wengi sana. Kauzi na jina Thomas Campo. Cheki. Buda. Hebu piga magoti hapa. Tunataka kujua vizuri nini ukaja kuja kuzusha upande pili kule kwa klabu chetu. Na ukweli ni kwamba mbunu yani tukajaribu kube sasa hivi kukuuliza yale maswali lakini hukutaka kutujibu. Mwanaume aliweja kuonyesha mimi zina ya baba na nyinyi. Bora mnipatie binti yangu nisiwaue. Fuck it. Inyo mtijoi. Tell me where my daughter is. Uh-huh.
and I won't kill you. Exactly. You better tell me where my daughter is and I won't kill you. Ebu sikia fala mangana ya mwenyewe kumbesa sandie tunataka hapo. Yani ya kunyue maji. Makosa. Hapa kambela lujo kumonyesha jua nini brave. Lenyeliko ni kwamba kumbe mwenye ndi unasafiri. Kwanza huu msimu, huu mto huaga kumbe kwa sasa hivi na umeshona maji. Yani umefurika kabisa mpaka kule kilereni. Yes. Na hapa kuna kuwaga na samaki tofauti tofauti. Ishara tosha kumaanisha ni kwamba mwanaume utaleta. Hedi hadi githiyori mwa. Binti yangu utaleta. Kafura. Kiwa mefunganishwa. Hapa sasa maskini ni aweje kuona umakushoto kulia. Mabare zingine maskini moto moto. Kisha na maana kajagiria kadaini kwamba kumbe morio. Na aweje kutupo upadua pirikule darajane. Moja kwa moja ende ya kakuliwe na samaki. Cheki maskini. Morio morio na mnagane. Kunywa maji wega siya binadamu. Wazi. Na washenzi kumbe saka jia kufikiria ni aje. Umse. Hata aweje kupata kutoboa. Na cha ukweli ni kwamba brother manzina kueleza chunguja. Kiwa upadua pirikule ndani ya maji. Aliweja kuona pana ai jinga manze wananiona mimi kama mfala ehe ma flashback pale kumbe sasa hivi ni za mwanawe kagua bana tangu mtoto akiwa mdogo niweje kumulea alafu nyinyi wenyewe muweje kuchukua ile nafasi muweje kupata kuninye yani kunitekea nyara binti yangu nyinyi kawaida mtajua hamjui lololo alipiga maji bahati nzuri ni kwamba kumbe this time akatokelezea ni kule ukingoni bana igawani kwamba kumbe already hapa alikuwa na majeraha megi sababu already kumbe tata kule tumboni mwake alikuwa gatiari ya shabuja kupatua risasi na majagiri wololo Yuri Gradenko maskini hapa na kuambia kumbe already kweli siku imekuwa yani usiku umekuwa mrefu so venya liko kuwa kube na imetarajia bana kari madhina mariko maya wolala yuaka mrevi lakini kumbe muri wa jakunyu wa chochote maskini ni venya ameishi pale ama kumbe tete hivi amepatana na mashida na kumbe ni mashida ya kumuulizia binti yake maskini lolo lala cha ukweli ni kwamba kumbe aminiusi amini already hu mshenzi na jina yani hu mshenzi na jina Kabel mwenyewe pale die huaga sana sana anakamkuwa danganyililia hao watoto eti ni kwamba kumbe watakuwa mazerebu na wengine watakuwa mamodel sasa hivi kumbe already hata juli hakuja kupata nafasi ya kujua pahali na penye kumbe amerara sasa hivi imagine alivyoja kujipata place nyingine kama hii na Kabel mwenyewe die kumbe test mimi akamkuja kumuonyesha ni aje ebu amuka Okeria mwili. Yes, piga maji uweje kupata kutosheka. Labda sana uliweje kubanjuka. Labda kumbe tete hivi ulikunywa zaidi. Kiki akasema pana mimi sikunywa gipobe. Ni ati yawe. Where am I? Where am I? We kwa mrata wako. Stay here. Jana mlibanjuka sana. We wasted last night. Ati nini? I don't remember drinking. I don't remember drinking. Maybe it was the pills then. Yes, maybe it was the pills. Labda ni madawa. Get into any of that. Pana misi pedra. Iniki mudura guwa githeba keu. Right. Just lakini kumbe unacheki mwanaume anadai yani anadaisha hapa anamjali kairetu. Yote kumbe sasa hivi. Hawa wakiwa pale na Olivia. Hiyo ndio ile biashara wajiga na huaga wanafanya. Amini usiamini. Wazi kabisa. Woi. Makosa. Mwanaume kumbe sasa ndio anachomoka chomoka jua ni kwamba kumbe already kweli ameishiwa mpaka viatu hana. Kagua. Jeraha already kumbe sasa hivi amelifunganisha. Na ukweli ni kwamba kumbe ni aje yuataka kumpata mwana yani mwanawe. Kidogo hapa kumbe bahati mzuri kenuthi anaye huyu. Ni wale maboi kawaida huaga wa mtaa wanajijaza sana. Ehe. Eti anapigia demu yake waweje kwenda dunda. Wewe kenuthi ni ukundu waramta asha una biashara iguru. Dakwela ni kukuli hali ya 50 igana. Na go gerechwa ni gulo dile vera. Leo neko ne gere igana ka gutunye gari. Don't take money. Or I will take your car. Exactly. You either take the money or I take your car. Ako na kondi weo gigi katia. Na kako tuale kulio leda. Hei gira na hau mudhuli mula atawa kwa ni wako luka. Safi. Mori yo hapa na kuambia kumbe ya meumia vili vio. Lakini lazima this time aweje kuwa kikisha ni kwamba. Asha aweje kududa kuliko kuwa pare kwa kejule mwono mkira jina Max. Yes, na ukacheki yore kweli waliletana juu. Kumbe Maxi na yeye wako hapa kweli na mwana karasiga. Mwana karasiga kwa idani wale maboy wanatakaga ulinzi. Cheki, ako na mabodyguard wawili hapa. Yeye ni aweje kulindwa akule happy zake. Yende, kogea bia niwega. Bulata yo simu yangu. Si yako ni simu ni yako mudu eti yakahora. Miatia. Imagine alipoe 1150 ampeleke mpaka exactly pale penye anahitaji na atumie credit ya kila kitu kidogo. Morio ilibidi hapa niweje kumpigia X. Mamira jina Max.
Sasa Max ilibidi the steam leo kuchomoka chomoka. Na nakasirika sana sababu ni kwamba kube na yuko kazi. Mudono. Bono unanipigia na simu za wenyewe ukiniita baby. Don't call me honey. Don't call me honey. No. Na usije ukapenda kunipigia na namba zingine zenye sijui na niko kazi. Kidogo already kumbe sasa mwenzetu walikuwa yotaka kumuonyesha bibie ya kwamba already binti yao amepotea. Yes. Lakini kumbe mami hapa ni mdomo mdomo. Natakwenda tukatumia hutua wili. Gasia. Na usipiga hii simu tena, imagine. Hata mami hakoja kuelezewa ya kwamba bintie maskini pale na amepotelea. Cheki. Akarudi kazi. Yeye akatoa tarehe shiki. Tunakaa ni ya kuruta kidu. Right, Luis. Kama kawa already kumbe sasa ni aje. Ni ni dalo kombine tena. Mhm. Uliokuonya bura. Haisulu. Gafra. Niatiaze boy boy. Nanu huyu. Yes, mnabonga na Lu. Kidogo akafanya kuonyeshwa ni mimi manze napiga na simu ya jirani. Sababu already kumbe this time kimeumana. Heka uduraje ulilia teddy boy kete mbono ni ulia gukirete. Yes. Na ile ufuguo niliweja kukupatia turbox. Tupatane kwake Max. Ate. Kumbe. Maskini mwenzetu kuna fuguo aliweja kumpatia Ruiz. Na akaweja kumuonyesha hiyo fuguo nitakupatia tu. Ama nitakuitisha tu siku na wakati wa emergency. Ruiz una habari alistuka. Na akaweja kuuliza ni aje. Hata venye kumbe tamu wanaume unaongea kwa simu. Unasikika ni kama kumbe uko na machugu. Right. Lakini. Mwanaume akaweja kumuonyesha pana. Tupatane kwake Max. Sababu ni kumbe kumbe tita hivi. Lazima niweje kuchukua zile burugu ziko upande wa pili pale kule kwa nini. Kule kwa ile turbox. Zaidi ya hayo. Uweje kupeleleza. Ama uweje kufanya research. Kuhusiana na place itabrikano na jina kilabu Hamod. Hapo. Tata hivi kweli. Diko pali na pali. Yani na penye. Nataka kuanzia. Ala. Kumbe nini. Kijana ako eri. Hapa kwa jokudo ini kumbe kumbe. Niko na mtambu wa computer. Hapa nita kushukulikia hiyo story. Lakini kumbe na kuuliza J. Morio. Uko sawa. Mwanaume kaja kudai ni kofiti re. Wanala. Lakini cha ukweli ni kwamba mwanaume hapa nikakwambia kweli ameumia umia. Kama mbaya mbaya. Tanto diolea. Just keep driving. Yes, just keep driving. Walande. Saidi viada. Kumbe today mnatua sasa ndio tunaelewa manze kweli kimeumana cheki. Tumeguaraguarwa maskini pale kumbe tumeumia umia. Ine moko maga hivyo kani hanya kani kutugunyango kana niko hurwa. Gafra. Kumbe sasa ndio walikuja hapa hivi manze pale wakapata motesia. Hebu varieni hizo haraka upesi. Oko neko toreko anda gasia. Unauliza we dukire. Lewi nyue mwezokona igolo bia igolo numo igua. Na hapa kunanga cha tafadhali kwa hivyo. Nani aliweja kuambia ati mkuje mkuwe mamodero. Nyinyi wenyewe. Pahali na penye kumbe sasa munaperekwa. Mutakuwa sasa hivi makaba wa wase. Kai igua mbolo ki. Kai. Nibaba ke igua guwa. Neko akua mudo. Julia kalianza kulia. Mala imewa dona sinuwa lo hee. Lewi nye wagesire. Kwe kate ya. Makosa. Mara yoyo chukuza mambo. Morio sasa pale basi kumbe nikidhana wakati Ruiz anakuja. Kumbe Ruiz kufika hapa alishaga. Modo. Nikiuta yenginye iratu. Kwani kulia daje? Long day, huh? Yes. Kwani siku yako imekuwa vipi? Nikorio roria mudhenya ore ohana. Tanto abe tuthie guko. Na imagine kumbe sasa already huku kwake Max manyumbani kuna kuaga na kale boy Max waliowana kana jukanga na jina Brad. Yaani wanatoa kudhagudha. Brad ya tuwali liya uru. Try to kaginya na wakena murako. Kai. Unabali ya taruisa na ikisa cheve. Mwazani liutu waka guzusha. Wanazusha na ni kwa kina ex. Juga sana. Maskini. Walibisha hapa. Kumbe hapa kanako. Kanachangu wa manyubani ya rafu kumbe kanakuwa ni kama kakatuni. Neke ya kena tamuguru kiwe na hawe. Wena neke utale ilato. Nini? Bona unavalia hapa kama mwede wazimu. Hapana. Kiguna kandiki. Kihana kimbuke kolo uguo. Okay. Tutirehete gori guku. Muda wadarehete gori. Muda wani gori toa gira. Haenda guo. Muda da kama mwede ole oge. Hakuna cha tafadhali hapa. We. Ne gori toa gira. Natoa gira turu box. Ate. Mwede ila Max. Mumepigia Max. Kajamaka lianza kuuliza. Tinepata kuhulira Max. Kuku kwari kwa kwa kamwiri ya ukite. Kwa jona niwe mbogeni. Ai? Yes. Yeah, atine gira kiaro usio makosa. Na mwanaume ikabidi ya maiki. Aya, aya. Hey. Mwana yone na kwa kwa cheki. Etili sasa kanajaza. Kachuge sana. Hapa kanacheza na bomoa. Mwenye kumbi ya mekasirika sababu ya bintie. Ajulikani pale na penye yuko. Safi kabisa. Ai. Vipi mambo. Kumbi unasikia kuna ile turubox walikuwa gona bishana. Hata siku na wakati upadu wa pili pale mbele yake wakiri. Kumbi turubox diyo hii. Mara hiyo hiyo. Wee. Kauzi anashindwa bona unaingia huku. Tuliza baba. Ndugu kuna kule ya brugo ili yao igua mofa ya sigago. Cheki hata wao wenyewe hawakuaga na habari chenye nini chenye kiko hapa. Wacha mori wafugue milango. Wa ilioho. Wazi wazi. Hi hi hi. Mudu.
Ndiyo na tele goku ni kukwari kwa kweli swembuke ni punda wa kaligo kwa kakabigri kama moja kama santuri kakara luya kayaja kuelewa basi wa mudhuri murakaru okay atale iratu okay enagwe ihana yani tanuketo ihana taisisi metekano ni kangobe na hule mudu urage we ni akua tatiga yani bibi yako akikuja uzio ndi mtumia wako ari mtumia wako na leo umempigia bwanake akiana ni cheki buruko zilianza kupakiwa mdogo mdogo na joni kwa kuberuisa na jua vizuri huyu chizi asipojua kumuongeleza amsikize this time hapa na kuambia kuna mtu yani kuna wanaume wataiaga dunia tabora kenya begire idoe sasa wadugi kila ila tuambe tumenyeni yani tuambe tuikarethi tumenye maunduma ule ya maana lakini ruisi chuguza anamjua mwenzetu already kubeta tapa yuli akijam manze kubeta tv kupata kumusikiza itakuwa ni mawano baba cheki walimchukulia bintie wakamutadika wakataka kumuua morio sasa anataka kuendea yani kuendea majibu pamoja na bintie nieri dede kutikugira mwali wako hamwe na aja niki kutuma mbete kujuraga male mwenye kusokieo onaoli nitawapatia ile ile nafasi waliweja kunipa cheki probably do that wanaume ni mofa ya hapa mwuri unakuambia kumbe ameja mniburugo harakaraka kidogo urende kumbe ruisa likuangamesha meja kufanya research kuhusiana na wajiga na akiwajua kumuonyesha ni kumba kumbe ile kilabu na jina Hamod sio hapo tu pali na penye mambo yameishia sina kawaida job yenyewe kumbe sasa hivi huaga inaanzishiwa pale na yule msena jina Kabul lakini kumbe sasa ile yani kile kikosi kimeenda na kikawa kumbe sasa kimeenda kule juu juu tu zaidi hawa sendie mambo kusema mtaani marero wamewema wali wako manyetherie mwiletu kumenya sione ni derete na rua sione ni garia nani Tony Chesse won the fucking dog professionals. Yeah, professionals. I know it. You know it. But why didn't the police figure it out? I'm still trying to find Nate, bro, but it just goes a lot deeper. These guys are fucking powerful. Are you listening to me? They're powerful. And? So what? What are you... Exactly. Wa unasema eti hao waseni wa noma. Mi hakuna kitu chochote chenye natabua. Cheki. Buda. No. You got blood everywhere. Your shoes are... Right. Cheki. Ata njumu bado ujangara. Ujajiosha. Neke. Niki dogiri nesio. Buruko olide kube nikonazo. Tulia. Wacha ni kuonyeshe. Na alio dogio mwe. Kaka niko guwekira. Kaka kumatisha. Kagua. Na kubi olide chata hapa mwana umi yako serious. Ruisa na jua vizuri. Tiyari kulingana benye ya kajua kufanya research kuhusia. Yani kube tu kwa muda mdogo. Wahawa mawa majagiri. Sio watu wa kucheza chezewa. Hawa majagiri manze kumbe tetevi wameua watu wegi. Mudo mani wa hata kuthie kuwa buru wa ilaka. Na kidogo kube hapa hivi ya kajua kuonyesho ni kuwa. Sababu sina gari. Hilo gari lako dilorenye ni natumia. Tena Ruisi masikini ya kaboe kamu. Wadhani huyu anaye kokendo kiko kakimara busha ndugu yake kiko yike ali na tiaso kile dramuri ha cheki alibeba kila kitu kikiwa kwa bagiko na bado Ruisa anajaribu hapa hivi kumsikiza hii job kumbe sasa wacha tuachie makarao lakini walimteka nyara brother na kuambia binti wa mbaya sorora bruko niziweje kuwekwa kwa kagari ha Ruisa kaelewa basi kaka demo tunye aki ya nani haka nimeibiwa oi Gari yonote akuli hili yolo, leu ya kilo iji ni jeru ende Vipi? Chima Yeah Mianze brother, siki moza Yeah Wea zidi kupereleza sole kuwausu wa majagiri Yes Eno niko daimia Wee, fikisha uja manyu bani Eleu niye na nedu wekile uba Hatili yodoge, kutidagi moli ya lao digo uko guwe Cheki bado Ruisa Kana weli shoko Uiga kari kakwa Hai suru Gafra Kidogo hapa kubetita makauzi na wawo alioja kuzidua ni nani Ama bona huyo jagiri Weyama mwenzetu alioja kupata kuigia hapa Mwuri alioja kupata kama mesababisha Lakini kubetita wakajua kufikiria kwa ba Walimuagamiza badani ya kumtupa upadu wa piri kule kwa daraja Makosa Sasa brother na kuambia ndio walikosea Yuri Gradenko Hame kutapa hivya mekondo wa macho cheki Kajagiri hapa kubetita kabo Ye mwenye mepare basi kumbia metulia tulia Gafra Wasiwe na bari kumbe mwana umia likataka uli ni kuja kuigiriria kanyuma really mtu mwenyewe anadho ukiria huko guothe imagine jama moja ndiye aliweza kupata kuvuruga hapa yani hapa kote kidogo kuingiriria kamurango kanyuma anajua vizuri already kumbe sasa mafara hawatajua kumpata kagua akoja kupata kumbe bosi sasa hivi ndiye anajaribu kuja kumuonyesha machinery eti aweze kupata kutengeneza area zenyewe hizi sababu kukifikia jioni lazima kikrabu ifuguliwe gotira kirafu kirahi guruo wawa walitupiwa tia gas mask pale basi kumbe mwanaume nikuja kuivalia kisha ehe boko menyadhe neigiri huko ndio kete gotigia umuthi nimekuja kufieka leo nimekampare kufagiria makosa cheki cheki
cheki Kenya kana chikwa ni kuchija chijwa nyokaina mukiria katuma nikiri ni kumwejera mikuruku thumo kariguo ria gwathie makosa vipi wajiga manze mulicheza na binti wa mbaya nyinyi mutajua hamjui sorora mambo lololo lala huyu ni yuri kradenko wacha kidogo kabo kalikata kauli yetu nikuja kupata kutoroka toroka kana torokea wapi uride kumbi 40 zake mjinga siku na zikoje kupata kufika cheki mambo walala mwanaume ndiye huyu akiwa mzima mzima alimwambia na akamwahidi tena wewe urabali dhadi kulio kwenda lololo siatua kwenye unataka lakini mimi siwezi nyoes kagua kalipata wabiri nioko dirika na mudhuri murata asho dakweliri atia nitakupata do you remember me nilikuambia jagolia ni Diego maga makosa yes shaiki hapa naye kube sasa ni aje kameshika cheki ni aje watu wapige kiombi hizo na kuambia ni mashisha wa bradi ndio anajisikia maga iguthitu olimbo hiyo jaba ina gudi mzito sasa ni ampigie bibie akiweja kumuelezea huku kulikuwaga kuna kaka kama Afghanistan niki bradi na diwira mulumeguwa umaguku aguthite magego matatu dili ate goja alafu nini alikuwaga amekujia ati turu box amefugua na amechukua kila kitu wa maskini pale kumbe mami kuja kusikia uride kwa tata hivi turu box imefuguliwa akajua bwanake ameguruka this time ata heli aweje kwanza kuachana na hii kazi pio this time na aweje kuhakikisha kwanza na amemwendea yuri sababu amejua vizuri bwanake kweli kunaro jabu na ni jabu hatari limepatikana kule kwa kirabu oishe maskini kumbe tizama ni ajaje muri anajaribu kuimuita juri lakini juri yule ndiye alikuwa ameshaja kuhamishwa toka ili azenywe hizi bahati nzuri ni kwa bakube kuna tudem tujine bado tulikuwaga tumewekwa hapa moho hiyo yes nyake kuna dia julia ndio itao kijo ndio kijo na wewe unaitwa nani mimi naitwa mweni alafu huyo unaita julia hata alitolewa leo asubuhi ikasemekana sasa hiyo ni mali safi eti inapelekwa pale kwake mdosi ile tu marabuja pole safi safi Morio namna gani huko ni kwa basement pale na penye wale mademu waga wanawekwa kidogo akoje kumuonyesha wewe usijali sababu ni kwa bakube sasa hivi napiga simu usaidizi unakuja haraka upesi riet wololo yoyae brother manze kumbe sasa ni aje hili ni mbogi kikosi cha wana syndicate na wamekuwa na mazoea ya kuja kuwateka nyara hawa watoto wadogo alipiga simu kwa 911 what is your emergency what is your emergency I just killed five people maybe six as they come in South Beach they're kidnapped girls chin up in the basement right inakuwa basement already kube sasa hivi kunao mademu wenye kwa kuwaga wametekwa nyara na hao wanaume sita nimeua kwa hivyo kujeni na mkuje na wana paramedic tia dagolimbo mshokeli mujethe imagine ati daigwa arume atano mabiririo ni kabu marahi hinyiruo tagi maithano Urojo ni ubagetie. Olivia, kube this time amestuka. Upande wa Miami kumewaka moto. Na sasa hivi anataka pale kuja kuambia, cheki, ni nani wanadiru naye? Wewe ni mgoro kiole atura diru nake kidogo. Mudozi yeye ndiye mwe. Yoreli alianza kuguruma. What do you know? What do you know? His name is Yuri Gradenko. Jina ni Yuri Gradenko. The champion Ukraine. Jamani mwana Ukrainian. In the war. Special forces over 300 confirmed kills. Over 300 confirmed kills. Mwana special forces. Ni ukai. So, niki muramu ekile todo ni mwadhira. Nyinyi akama nigeteru ameigiza jeve. Makosa naye mwenyewe die pro hapa. Hata tu secretary. Ayayayayayayay. Tatu heruga noro wake tuendelee guo ya bio. Nini? What do you want? What does he want? We took something of value from him. Right, we took something of value for him. Cheki. Na kamuzee aweke picha yake bintie. It's Julia. Huyu ni Julia. Bintie. His daughter. Ate mwali. Mwali. Na we haa muzee. Wewa kireira ni wake matuine. Na we hau. Wadhile lo hau. Hai. Totia dageli yoguo yoguo. Vipi maneno kumbe ni side the other brother. Tukaweja kuona uride kweli kwa sasa hivi kimeumana. Maskini pale kumbe hakuna mashina liyalia na pahali pa kujificha. Mori yuka makawa ili bidi uride kwa sasa na weja kudunda kwa kema kijani. Elewani kwamba kumbe uride tata hapa. Yes, this time kwa zani yaweja kupata kutulia. Na bado kumbe sasa hivi na weja kuelewa ile hatua atakapoja kupata kuichukua. Bahati mzuri ya sante sana pale kumbe kwa Ruizi. Sababu nako hakarari. Stories all out, all over the goddamn news. Simkwazi. Ruizi hapa kajaribu pale kuja kumuonyesha manzeni kajaribu bado. Ni kuweja kuendelea ya pale kuperereza kuwahusu wa majagiri brathi wewe bagethiro we sababu ni kwamba
kumbe already kwa kile kilabu na jina Hammond, bado sasa hivi tunasikia kuna city, yani kikosi kingine cha masyndicate hatari kubwa. Hii job haijaishia pale. Hii job imeishia bali zaidi. Na nikasikia ni kwamba kumbe ulipiga simu kwa makarau ukasema umeua watu tano, na isitoshe already kumbe sasa wakuja wachukue wasichana wawili walio pale. Ndio. Hiyo kazi uliweza kufanya vizuri. Lakini sasa pale kumbe ukaweza kutangaza msimamo kwa majagiri ni kwamba wewe mwenyewe unahitajika. Na nakwambia kumbe wakianza kukusakanya akia nani? Mwanaume manze ukimaliza wiki ni maura na tu ajuae. Bepe mambo. Mauri wapa kumbe sasa jarishu inahayo. Anataka kujua vizuri siku na wakati ama pahali na penye kumbe hawa majagiri wako ameje kuendea biu biu. Ha. Ala. Kijana kadai ni kwamba kumbe orede kweli wanakuanga sana sana zile biashara wanafanya mambo yani pari bari bari. Na kuna report sana sana huaga wanasafirisha kago furani wa furani kila furaidi. Bahati Maxi naye kumbe alikuja. Atelele yuli, ni nini mbaya kwa wapi binti yangu? Unende atue kama wale guo. Nimejaribu kukupigia simu kanilenga. Sikajaribu kukuandikia text ukanizushia. Kwani nywe Maxi simu kwa mlisi mimi tu mawa na mno. Imagine. Mimi namna gani? Kidogo hapa kumbe sasa alioje kumuuliza. Binti yangu yuko wapi? I don't know. I just know. Where we can start. Right, but I know where to start. Najua pahali na penye nitakapoja kuanzia. Oguli, wendo kigwewe na kimako. Usiwe na wasiwasi. Nita make sure ni kwamba kumbe already kwa sasa. Hiyo kazi na tumefanya. Jua ni kwamba kumbe vile vile mwenzetu wanajua vizuri. Bibie, anakuwaga ni mofa ya. Ukacheki already kumbe, yani amesabimisha kazi yake ya kuwa bodyguard wake shake. Akuji hapa kumbe tisevini ya msaidi ya mzae. He has potential. Right. Mdogo itua buradi ni kugiri alagiri ya nyingiri kuli yako waliko wakwa da mugudha gudi. Hoko hema kawabala umbireni. Hana shida. Kumbe wakiwa hapa, mwoli wa chabeja kujulikana mpaka padina penye ya naishi. Na noma ni kuwaba kumbe uride cheki. Mbogi la kikosi cha majangiri wa shatumu wana oliva. Just... Weni aje gradenko. Ma. Dume na loko tokuwa neta try wako ajate we mofaya. Natakuwa na we mwenyewe uudia ngana wako umefikisha hapi. Na ndaka mbili ya matu kunyonge. Kidogo. Masikini hapa kumbe unabari vipi. Kwa kebro yani. His protection. Roleli, yani yoreli nikakwambia ulede kweli mzae ameigiza jeve. Yes. Kwa sasa hivi sababu ni kwa bakube anamjua vizuri mwenzetu Mr. Gradenko mulio situ cheke. Kamza hapa kumbe sasa namuuliza ni aje yoreli. Yes. Ikikuwa mwenye tobo mudhi. Mwanake, kila kitu niko nacho kitakuwa chako. Lakini kumbe kabla ya hapo niweje kuniwekea ulinzi juu chini. Yani, uguo. Ulede na huku ilani atile mudu. Giugane guwe weo kakolo wekafuri. Ni ulea ugiteide. Tunaelewana? Tafadhali. If I would be killed. Yes, kia. Well, me, yes. But I also want you to comprehend the importance of who you are. If I would get killed, what would you do? Yes, if I would get killed, what would you do? Sir. Nye muna naojigwe uru. I didn't ask you how would you feel. Yes, iku kuuliza chenye unaweza feel. Na kuuliza unaweza fanya aje. Uli, diya yu wange, kakendige kuguisiri ya holosio. Kamuzi ya kujo kumonyesha ni kuwaba, ni kawa wakama leo, we unajua vizuri kumbe sasa hivi, diyo utaweja kuchukulia ushukani, na uhakikisha ni kuwaba kumbe sasa hii kazi, yenyewe imekuwa yako, si diyo? Nole uli, hata anakinye hau, nendilo nogo watiyo geshonia. Sawa. Na venye kumbe sasa ukoja kumtaja Gradenko, nendilo nye tayo ingilia heo, neo jire tene. Gubute nyandike mudugi mulitarito. Yes, ama rasivo, umake sure ni kwamba kumbe sasa hivi kabla Gradenko anifikie already ashakupi, yani ashakupitia wewe. Nikuwa baba. Alright. In time my friend. In time my friend. Utakuja kuelewa hii kazi ya kuuza wasichana haikuwagi kazi rahisi. Yani tuilu nyingi. Imagine wao wenyewe ndio maadui. Yes, imagine wanauza binadamu ni kama burugo. Walande, cheki cheki, si wamemuita Gradenko. Kuna bari yuri alijitokeza tu hapa hivi ni kuja kujua na diru na nani. Kumbe akaweza kuelewa tu ni wale karagari wa mamuta. Kali akakugi. Inywe ma. Mukola kono limu brave brave. Sasa hapa hivi manze tumekam kukuonya. Olivia na Daini kwamba kumbe sasa hivi usije kuleta bana. Number 1. Ruru number 1. Always bring backup. Right, always bring backup. Atimseko na backup. Kumbe backup ni nani? Maxi kule juju. Pokea. Fire guy.
Ate! Woho! Kare kunago. Atere, atere mudurume. Eh? Namu kwa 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 kujitira. Ulimoni ya diedaga. Makosa, gafra. Pando apili ni nandu wako na wana. Cheki cheki ya tuturikuwa gatu ikini hapa parbasi ni backup. Wana cheza na Yuri. Unika kwa biala jukana jina Gradenko. Gomo hejia. Kenodhia. Nalima netu wete kila safi. Kube! Kidogo masikini pare mamia ligogwa. Ate! Nikare kademu kawida parbasi kube kakichai na kakijagiri. Nyukana koko. Ulimoni. Nye dihota kamo na ume. Na huyu tukajua kuelewa vizuri ni bomoa. This time sema manje pale kudiru na tumashinari san sana ni watabilira nake na gokoma lolo makosa pa maxi chuga wewe burari nugu pumbafu yemana mwanaume na kuambia huyu ni vieka mashinari roho maskini kweli mipango yao imeharagana chake ekario turadiru nake wazimu pumbafu utakipata cha mtemakuni hapa kuna cha mchezo dadi yes aya wa bibi na kuambia kumbe vile vile huyu ni chui toto maga india vizi no mwokuwa ni arume mani mrako jako jogua wana kunanira hata nyinyi manze mtadedi hapo atengoro wa pumbafu patu walisasi right olede kumbe sasa majagri wametangaza msimamo kwa wenzetu hawa gerara kule kwa ile nyumba walilala kwa barabara maskini hapa kumbe sasa kule kando mo yani walilala kule chini mwa daraja ni asubuhi asubuhi ndio gilana wakati wanajisikia oh na kwela hiyo ngingo ile te waruari lakini haizuru safi sasa hivi walijua vizuri kulingana na ile information yenye wali uliyokupatiwa na Erui hiyo stadio wanafaa waje kupata kuifuata walakini olede kumbe asante sana kwake Maxi sababu ni kwamba kumbe kuna huyu karao mwenye waliyekuwa wanajuana na yeye na yule karau kumbe kwa sasa hivi yasemekana naweza wasaidia. Yes, we work together. If there's anyone good left at that police department, trust me, it's him. Yet. Wasikia ni kwamba kumbe sasa hivi kama kuna mtu mzuri uridi pale basi kule kwa lile department sasa hivi. Yes sir. Rabron ataweza kuwasaidia. Asante. Mara dhati dhati this time pale basi usinyo yeye kuchomoka chomoka. Kuja kuelekea upande wa pili pale na penye kumbe yule karau aliyekuemo eti wapeje kuna kara kwamba atasaidia. Hey ngaragu. Mmoja wa bawe kinyemba kago. Kai. Mwana ndizi ndiru mikiroko. Jehova umetumia. Mena kila mudu mahitia. Nono wega. Hafia dao. Midoko ni mdogo mdogo. Sasa ni upande wa pili kule mtaani angara upande wa pili kumpata huyu karau na jina Rabron. Rabron yenyewe kumbe sasa hivi yasemekana kumbe yeye kwa hii kesi angaliwe ya kuielewa sana sana wangali saidiana na wenzetu. Safi safi. I like Gucci bags when they throw the quick cash. Call me honey, give me money and Mr. Tanaka. Mr. Tanaka. Chucky. Huyu sasa ndiye yule kamze mwenye kumbe sasa uaga yu wanunua wale madem. Cheki kapesa. Brother na kuambia majagiri hawacheki. Neguo, ili tu gusio no gusie buti. Nego kinyo vegi. Kisha, sasa witu na tutu demu waga this time, tunabaga, yani tunabaga ishoa. Eti kumbe tete tutomejo kufanyo watu mondero. Ndiyo hutu. Yes, sasa ulide kumbe na Tanaka, hapa nika kuambia ulide kweli, anaona pesa. Yeni, laka wane biasi ya kukile ya siagula. Na chuguja, tudemu na watu wa kusema ukweli, hawajuini kwa kumbe tete wanapigu wa bei. Hapana, wawe nyewe wawe nyeswa ni aje, huyu ni sponsor, lewe uguwa sponsoka, mwesusa kwesusa. Onekani mwogo vya wage ikinyale ulege chuguza. Makosa. Kidogo kidogo na mna gani, akina Rabroni na wao ndio hawa. Na ikaoni kwa kumbe tete hivi waliweja kumpata Maxi. Mambo namna gani? Kumbe Rabron alikuwaga kumbe off duty. I couldn't believe it when you told me. I can't believe what you told me. Kila kitu ni ukweli ati ni kwamba kumbe already hapa kuna masindiketi wenye wanauza watoto. Kabisa. We need to find her. We able to find anything with the information with right, kuna information yoyote pale umepata kwa department ya makarao ama vipi? Kauzi ya kujua kudai ni kwamba kumbe already kuli kuna machache yenye kwa sasa hivi ni kujua kuyapata, lakini kumbe kwa sasa hivi itabidi already this time tumekaa chini na tukaongea. Roho maskini Julia chuga sana, yani Maxi chuga sana. Sababu ni kwamba kumbe already huyu mzai na jina Rabron bado alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wako kwa peru yake yule kaujagiri na jina Olivia. Amini usiamini. Alright. Neguai. Walifikia pahali kugafra. Makosa maskini pale basi kumbe wakatolewa mabuduki. Brother, already kimeumana na wakajua vizuri already kumbe sasa hapa huyu mzai maskini pale ni msaliti. Vipi makosa? Maxi haamini. Yaani anataka kuwe makoro me diamond no. Maskini. Lakini kama mimi na dai hapana. Huo mzee, manzee kumbe sasa hivi kama kweli
hata yeye mwenyewe ni msaliti sitawahi amini yeyote cheki tu dem tunaambiwa eti tu smile ndio sponsor at least atoe kakitu tuziwe na habari already tumeuzwa tena to modelo inywe mbona kodi tama ira mage mutaremwa menya makosa gusiyo no liana nini dauni jegeo Lumatikitio kwekiru wa container Wasafirishwa mpaka moja kwa moja Mpaka Tokyo, Japan Makosa Joni joni msafara already hapa wavuta ni kuvute umebaba nare Masukini hapa murjo pale na bibie Kata umana na mnagani gafra masukini pale basikube majagri Walolo Walisababisha Na ikawa pale basikube tata hapa kweli wameweka mogeki Vipi mambo Murjo na yaloja kuona pana Mumebishana na sisi sana sana Kumaanisha ni kwamba kubi already raburoni wewe na bogirako Leo basi ni ile siku Cheki Rieta Kushuka moja kwa moja kwa lile dinga la wenzetu Chaki Tumashina lina tuweti hapa kubesa tuko stand by Morio Aliweja kuwera wapana Chetene kumwe tigra tuwa mwe tigra Neo limomwe na guo Muko na utoto Walala Halo Yeye nyakotie Kufangui Hapa sasa ni makarao wana uawa Kagua Woi Ha Kenodhia Tokesho dhia mele Wawai Hapa hakuna kuchugulia Imagine Fiaka ni kufiake Ni bibi na buwana Mali gani luwa ni dhuro liu Kai wa musini wa Duri kop Tate kop Kufa burari Tewele mudhiri kari Mudhiri kari uleku Mwenye kube sasa anatoshia mifukoni mwa magaidi Wena koma koma Seriousness Eh Aya Kandati gia tuki Kamzena kuwabia huyu kweli ya mekua hatari Safi safi Masikini kube sasa nuleje kuigia tena kwa dingarao Haswa Ukacheki sasa kweli ni kufanya wanafanya kirinapu ya muta Hello kano goigua Kajuga na buroni Onake Ni muanuki Yani ni muanuli Muna nani yule ndio gani atiriri? The Russian motherfuckers. Hai huyu mjika mwana Russian, si mwana Russian ni mwana Ukrainian tumpatie bintie. Oh. If what if we release the girl? Yes, what if we release the girl? Ati kwata kasia. Unalipu biashara. Turekirie mwali nani yule iguo sio ni we miji miji ni bia bia. Tunamwachilia aje huyu ndiye pesa. Na ukasikia ni kwamba kumbe yes musetanaka aliweja kusema hata yeye mwenyewe huyo kike ataweja kuwa miongoni mwa wenye watakapojua kusafiri mpaka upande wa Tokyo. Yes, nenda kule kwa port. Hakikisha ni kwamba kumbe hawa wasichana wamesafirishwa. Imagine. Cheki pale na penye huaga wanawekwa. Brother manze kumbe tata hivi kweli wote wamefuga ni swadadi. Oh, yeti ni tu modelo. Kumbe sasa hivi kweli ndakwela. Oi. Tumedanganyiliwa makosa sasa tumekuwa tu slaves gafra kumbe tata already kule kwa port daddy na wenzetu wakaweza kupata kuwa na habari area zenyewe hizi already kumbe tata hivi kutakuwa na biashara yenye itakuwa ikiweza kuendelea Olivia already you area zenyewe hizi sana sana na machinery zake kamje kamje eh hey, ayali niki maho hagive bagiki we're ready Rieta Chucky Amini usiamini huaga wanasafirishwa wakiwekwa kwa container. Imagine na ni binadamu dugu. Walande, mamina yesi amefika hapa area zenyewe hizi ni kuja kuweka backup upande wa pili gedha. Na aweje kuhakikisha ni kwamba kumbe tata hivi tu machinery wewe tumekipata cha mtemakuni. Majinga kaina huko. Nini? Wera to wanyu. Kazi sio yenyu yani pekee. Mutakipata cha mtemakuni. Mwashenzi, hapa nakuambia kumbe mamini kuja kuwanyulia haraka haraka. Cheki mwingine na kiobidho hapa. Na heli. Kiuke gira liko kushiria kwa goma. Pana leta mchezo kwa kazi hapa. Asante. Lololo, mulicheza na bibi, yani mulicheza na binti wa familia baya. Getaru yoleli ndiye huyu akiwa hapa na getaru getau. Wewe. Uikare ilido Ilegua baba Gafura Masikini wasiwe na habari Dio Orende hapa na kuwapia kumbe ni kubaya Mwenzetu wapa yuri Wakiwa na bibia ni bampa kwa bampa dadi Sorora mambo Ngeia Mutila igwa inyue Machinery Hapa bahati hamuna Tizama Wa Risasi sasa kumbe kufiatuka fiatuka Ndiyo machinery wakaweja kusindua kwa ni kunendaje Orende pale kweja kusorora saidi da chini chini Akaweja kuwele wa we Hali ya mara inamerira kuhuri ya gurumo da kuhira Ni jeshi hiri ya hira kuhu Hawani wale kam jeshi manze huanga wanaambiwa Cheki Manze kahuzi pale kumbia lizam na keja kujua vizuri kumbe Mwanda umeame kutapaki wanania Cheki Wah Nego tunanira Tumashina le bahati ya muna Leo na wambia kumbe tata ni ile siku muafaya Cheki tuigine tukaweja kutumua na yoreli Eti ni kuja kuhakikisha ni kwamba kumbe dhichem kutume kuja kumutuliza muenzetu Tunatere muka upando wa pili kule downstairs mdogo mdogo ndogo mpenzi mtaaza maji cheki Kumbe nini? Aha
mwanaume hataki kutabua. Siku na kuambia kumbe tatani yenyu. Inywe. Eka kula vya tia. Huku kurulire. Huku na kuambia kumbe chacha. Makosa. Tumujiga. Uwe. Mwanaume tu kumbe sasa natufanyia hesabu. Keno vya moti na igua. Uwe ole. Ndakwila kutuanura iduwele. Cheki kekine kule haire haire. Uwe drone hali ya wea nikite. Vio vio kukosa ujuzi. Nikitu ya ujiga. Tembeza ukitembezaga. Haire haire maskini bado kumbe tata hapa ni aje. Ehe. Gradenko. Binti watampatia. Julia ni wake na kumbe sasa mzae ameamulia. Hai. Munezaje kulia kwenye hamjavu yani. Kwenye hamjapanda. Oh hai. We. Masinari. Ni ugati ya hule mnoko yake. Uko gireruwa bashishi. Safi. Ture tukine natuwe tunateremka. Inyo mwira anayu nayu. Ene kohodha. Wewe gasia. Eh? La la la. Mere gurumo yore yangu otariye. Wololo. Fikisha ripoti. Cheki tuigine natuwe. Wow. Kabra tujipage. Sansana mwanaume. Ayayayayayayayay. Neneko. Neko olia. Eneo yoniki olimu. Sera sera. Dikuli yogudhiyaga. Wazi wazi. Mwuri hapa kube kufika Elia. Julia yuamuita. Walakini yoride wagwang ni kwamba kumbe tatapa ilikuwa gakitu ni kama mtego. Sababu ni kwamba kube yoride bintie maskini haku waga inadi. Nile jitu naro na kwa jina yoreri liko Elia zenyewe hiji. Nyoko manyadhi ni igre muduro. Aya! Kami haha! Nekulia tabo wii. Wige kakadhi. Tegwa wen. Tuenu yorama mumura kuku. Yes. Wena sikia manze kumbe tatando na wabomu wabomu hapa. Na yoreli yati kwa sababu ya venye kweli ya likuwaga meji. Yani ya meji tabua na meji ya mini. Hakuna cha mabude. Ni life life manze pale kumbe wanaume tuguarane. Niwe hige shiro. Mizangu ni mambare mbali kitu kubwa kubwa. Nyona itake kikudu tena yoti. Yes. Brave brave. Chunga sana. Kauzi na mnagane. Hapa hakuna cha tafadhali mzae. Hapa lazima kumbe tataweje kungangana. Yeye kuna kitu yuapigania. Machinery. Yeye ako kazi yu. Yani yu kazi akisema. Makosa. Lolo lala. Vipi brother? Aya. Ni ukahuta huti ukaigure haroka. Wa. Jitu na kuambia pale kumbe sitani kuja kumpigia. Yani kumwekelea mwenzetu mijeredi lakini. Aye. Bora uhai. Kamusike uzito wa mzae. Pana. Kuliko uwetale Kenya begu ni agadhe yuri ya ukurago. Yani yuri ya utalie. Wacha ni kuonyeshe brathe manze mbona kumbe sasa ukona ujinga mwingi hivi. Ngoja. La la la. Mwana umena mnagane. Ngangana. Aya. Dunai kuwawe. Wah, gila denko chuga. Hapa hakuna mchezo kafra. Tena aliweja kustukia pale bibi ya meshikwa. Nemagua. Wee, duka kirie kani waka uluni gine kutu nena karato nena kakwale. Vipi. Na kamzi ya kadaini kwa bakube, moja kwa moja kube huyu wife, ndia weje kupere kwa mpaka upandu wa pili pale kwa ilimbogi la kigaidi. Mori yona mnagane. Kwanza aliweja kuona kuna kazi ya haraka hapa hivina weje kumekisho ni kumbwa kuli ya meifanya. Bio bio sasa kwanza ni kuja kungana na hili jitu. Kagua. Mambo vipi. Wee. Marahali na mwari wako lunige makuwa mutumia. Goja goja. Gafra pale basi kube unabari besti kuja kuigia hapa na boriti. Akapata gali la kigaidi limejipa shuguli. Ndegu. Hujo ni kugira. Huyo razima nitamuedea. Na wewe. Heya kaiwe mudu. Only one who knows where she is. Right, I'm the only one who knows where she is. Na ukiniua, ukweli ni kwamba kumbe sasa zita kuambia lolote. Hado okay juragari. Manze, uhai ni kufichulia siri. Eni, wewe una washora. Wewe ni aliata mudu. Wazi. Na kumbe already kule kwa lile jige, yani digara kigaidi. Mambo namna gani kwa sasa hivi? Yes, Olivia amefika hapa na bogi lake. Yes, take care of that woman. Osho mtumbie na fujo. Mosho kamule kareka nini? Kauko wajona niko meofaya. Kisha, mweke ulinzi wa kutosha. Kudoko chigo kene. Mudoshio no kene kikoyole. Wacha. Kirogo na mnagane. Right. Cheki kamzai. Alikata kauli ni kuja kuingia kule ofisi ni mwake. Raundi yama ingiza njeve. Sababu wanajua vizuri ene time manze kumpe sasa hapa kitaumana. Woko kwa utako wako yani kwa Canada kikoyole. Walande. Mori unaye kumbe this time aloja kuona badani ya bibia kuja kushikwa. Yes, mwenye alikuwaga karibu kama kawa uride kweli ni mwenze turuiza. Safi. Wa make sure kumba kumbo wamedunda a rotation yenyewe hii. Kamuze kamuze. Masikini hapa kumbe kwa sasa hivi ni aje. Kameja kusema ni aletewe kairetu. Ya.
kire tugeke we menya thogu uri avurugete kumbe kamanzi kusikia bubuda mevuruga. I won't forget that. I won't forget that. Over there. Kwacha kakai hapa. Yega ikare haude kone taka ishishio. My dad's not done yet. Yes, my dad is not done yet. Oh, yeah. Atakucha wafuruga nyi wote ndari undu hana. Jikinete mugiki we. Tokokerera imaginary. Kamuzi akisema. Lakini vipi? Chunge ni zaidi. Cheki. Sasa huyu ameitiwa kazi zingine kama hizi. Yes, aya. Ruiz kwa kuchokora chokora Maroko sasa kuigiriria upande wa pili kwa milango ya nyuma. Hii ndiyo jobu yake morio morio. Walande. Kamze kamze namna gani? Anajaribu pale kubeza kutandika mziga. Anaona bana. Ile akambe nani kwa ni rahe ni yeye kani ni mrevi. Wae. Oh. Hello Mr. Tanaka. Mr. Tanaka yuampigia simu na kumbe sasa hivi anamuelezea ni kwa ama muuliza ni kwamba kuliendaje kule kwa poti huko nje kuleta merchandise zangu. Wasichana wako wapi? Nilikugeilia na kadhira kanini lakini sasa hivi at least par basi kube ni baada ya masaa fulani nitawaleta wasichana. Makosa. Vipi maneno? Kumbe pande pili wenze tuelewani kwamba wameingiria upande wa nyuma nyuma. Makosa. Hapa area nayo bahati mbaya huaga inakaa kama garage. Kagua. Sasa already penyo nazo zinakuaga kibao. Kijana nikakwambia job zake ni kuja kufugua fugua milango. Morio naye kaweja kudai ni kwamba kube already kweli zile kazi hivi hivi hizo uniachie. Nyenye oneta toto kwa koja tuwewe boy guru cheki tuigine pale basi kupesa ni kutengeneza magari oka mlazo alaka gari mzo leke gari nani siya uishi dia vishi cheki kegine haka nakulika kupiga ragi neke karifu ukiwa githa finya iyo rock finya button ate ito inye button nilu tuure mudu ragi neke urata tombo ure ragi oleko neke roa girini imagine nani gari ya yani ni ragi ya gari amani gulino ijezi kukuliko ujura gorimo nyeni wazi hani kakwabia pare ni mambo vaya wameaburia buda unatakaji na ye ule moderati ya meke ni mkuthukia kana kuko wadhiye kukinu dhia right nako wapi bibi yagu nako wapi binti yagu right watoto ama wasichana wako wapi misi yonge angi mini mtengeneza gari unaniuliza sasa story na wanawake niseme nini where are the girls no kuwalia Noka! Aya! Yes, sisi munategeneza diyo mutaharibu. Hey, Luisa kaona pana. Wae, hiyo dile na mwile wako ihoreruo. Yes, sitakia wajiga wakinifikia. Wacha nifiatue wajinga marisasi. Santi sana. Kamudozi. Chuga na uchuge zaidi. Hey, megarashi. Nekuwa manavuruga. Mwadhani. Yeah! Kwani leo ni siku gani? Kamuze alichomoka pale kumbeti saka wajua kumuacha kike. Kawaida mtoto wa nyoka ni nyoka. Kidogo manzi alijua kuelewa, eh? Wae mzai. Chunga na uchunguze. Yes. Kumbe nini? Side B hapa nako nikakwambia wenzetu ni kuja kuvuruga. Lighter. Hakuna yeyote watabakisha hapa awe nani wara nani. Hey, kauzi vipi? Twende tukiadaga. Sansana. Lololo la la. Wa. Ni acho mena si ya guruwe. Chunga nani. Hey. Washenzi ni wengi lakini Sansana Ruiz. Yedela maonera hara yuno wakimenya dilimu ile wangu wetu. Wazi bro, hapo unafanya raziada. Kama mina mnagani ya barudi hapa vina ini kufanya usulu. Habijo kuna kana kuwaba kula kitu kitoleze kumsaidia. Nika tuwa kaka, kaha nago. Kidogo, Sansana ni kevido. Nini, kaka dei gire. Nadue kutiri yudujui. Wachani tulie hapa sasa. Niko na silaha tosha. Walande, vipi. Kamuze, ikari muze nyuri kumuze. Budako amekuja kuvuruga area na yatajua kumbe sasa hivi kama kweli amemkuu yani atakukujia right nami nitampatia kazi rahisi kibarua lazima kumbe sasa mzae hakikishiwe pale basi kimekuwa kizito cheki weatilia demo wewe chilia mtoto fala manga niketi kwenda kwa kwa ni hali yake ndio limemoige imagine maskini hawa ni miongoni mwa wale yani ni miongoni mwa baadhi ya wale mademo waliokuwa wametekwa nyana wako pia wengine kadi tu wanasema wako upande wa pili kule juu hata tulikuwaga tunawekwa kwa container tusafirishwe yani imagine sisi sio binadamu waga tunasafirishwa kama kako wala la this car vipi mambo told you Jude is here right nakwambia bro manze bado manzia yani binti yangu wako hapa sawa ndiko tugiete yes hili ni gari la magaidi kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi mtoto na UNO mwenene kuradhi atia hapa machinery bado kumbe yuajaribu kuja kumuonyesha mdosi usijali mimi na mbogi langu tutasimamisha hili jitu. We're gonna take this motherfucker. Yes, wasikeni aje mimi na mbogi langu hakuna job ishaitushinda
mukiwa tira wera le ba musidari ndio hiyo acha ni jihambi mhm cheki kanaika malisasi bado kakinunguna angekoro ya poti dane yani kule poti ni dane kila machina lima kwa idhaburi mwesho ke mugi ati nywe ni nywe moko gitira li haa atiri ugitiri nilona right mwanaume ameharibu kazi pale kumbetisa kwa wiki moja kazi yenye kumbetisa majagiri wameishi kuifanya kwa yani kwa muda mrefu wolala go find him yes go find him don't see him on the alafu kumbe sasa uweje kwa kishen kwamba mmemuua yule mjinga na hata kwa kamera jamaa mwenyewe amejificha aonekani weka binti kwani wewe mwenyewe babako ni mtu wa aina gani kumbe nini walimteka nyara wa mbaya dugu chaki something good old days riata kijana kama kawa urede kumbe sasa hivi yeye mwenyewe kwa kuja kufungua roka na kuangalia nambari moja safi safi duda moja kwa moja ni kule dani dani no. Mwenze tunaye kumbe this time ni aje bado wanapata kuasiria na upande wa pili hapa ngoza kidogo brother six yes yeye wacha nishikanisha hizi mawaya urede kumbe this time unalije kupata kukufungulia pale na penye unataka kuingililia yeye I am at the garage door. Right, I am at the garage door. Wacha nione ni yani ni waya gani nashikanisha hapa? Hakuna button. Bora sasa ni yaweje kushikanisha mawaya. Ule mlango uweje kupata kufunguka. Mzee anajaribu kupiga mamuziga hapa yani matot lakini kumbe anasikia yote inaoja kama maji. Ni tidadhu kilio bila kidhaba hiki. Ngoja. Vipi mambo? Mlango kama kawa ulidi pale ulipata kujifungua. Kijana kaja kuja ni kwamba kumbe ni aje. Yes nikifungua hii gate na wewe mmeki jono kwamba kumbe mwanaume ameniongoja. Kumbe nini? Mauri unaye hataki kuongoja yeyote. Kazi ni berebere gafa. Noka kuza na five fridge. Kotari akili wewe kupafu. Rika kagukia bruki. Kasia. Tuli atiri. Uka kuza na five fridge. Ni uju wewe. Kufa gui. Hii. Ona ni gigi wote. Ni ukina kena nyuto. Ni uto ni chia kiwa na ume. Bona mukona akili dogo hivi. Wa. Hapa ni bibui. Kora kuero wako. We. Buduki kop. Jaribu. Jaribu. Jai guwa. Huyo alipata kufia tulua lizazi mjiga. Kafra. Kabawe. Kainga inge. Niko itoko nawe. Haja. Ya kari ya guruki. Kube wajika na kuambia pale ni mbogi la garage. Linatumia chenye chochote kiko area. Mkani ya uko nawe. Nitele kumenya tiriri. Ulimushi. Mbogo leto na guli. Mbogo kinyia. Jari kisha. Akaona machine iko hapa. Ndo igulile. Ye ni udodheo hauka hola. We. Mokinye tiyo ha. Muzaya nauliza tu. Livoti italia tiya guru moeo. Ngoja. Mambo yameharibika kidogo. Kumbe sasa hapo Mr. Tanaka aliyoje kumonyesha kwamba hata diru yetu imeisha. Nimeona uko na ujiga. Wa fuck you Tanaka. Ah, sio ni olimo. Imagine amemwambia tini kwamba ameje kumletea backup wapi? Hakuna backup. Olivia, leo ni ile siku bazena guanga na kuambia ni yako ya 40. Yeah. Mudanya wano kuwa. Lololo. Mbogi mbogi sasa hili yeti diru yenye kumbe this time ndinasemekana rakuo Korea. Oh yes. Sini wale wanonzero. Wewe utamaende wewe. Haraka haraka ate. Tu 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 vite. Da kuina. Dunia gashwiri. Ni mura mura. Ngoja ngoja. Lakini yote nikubetsa tu machinery hapa. Cheki. Venye tunafa yani tunafanya fanywa. Mwanaume nikakwambia anatumia nguvu za mwili. Gashwiri. Tidura gua gua buda. Ketua betul kau ibu kata si kau nini. Bugu. Oh kau nak iran aku tidak aku tiolai. Modena. Doa ini dari dia. Kafra mulio pada kube kunyog gua kasihure pada basi kube cecah via kabatika. Wi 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 wi. Eh nyitro gua. Usia muda mak aku curang. Di tali aku. Goja. Maksud tak kuliah kafra. Kita naik kube tali kambingi apa. Buda. Aiyah, brave. Di dalamnya nak kita roran dia. Kasuere, weh, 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 wacau fala. Kita kau. Iri nak roda kau biar niji tu ceki. Tiga ni, niko kau gerang gerang. Nee, oh naga. Weh tidak, weh kita mau do ceki pada penyakit kali weh kau. Kau masih ni masih ni kubeta apa naya hui uk pada kau gari. Ah, tiga ini alat. Wow, lo, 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 lo. Tiga uap pada akhiri kado. Niki, dia uki ada ribe. Sili. Tidak, weh tak maguru guru. Kula kwa biya na itagwa Ruizi na ye ni mwenda wazimu. Imagine. Safi. Kula kwa elevator. Hina wina kakacho. Hapa na Ruizi akawana hapa. Haa huku ni kutu hila. Uwe wakile wana. You know it's bad situation. Kanya muka ikara. Kaya igana kiyo. Dwa bothi ye ni kuka. Teke.
na Luisi na ni ule mwite yoke mtu giki ndio kan ni bia gari we munini yoke agana ni wana ni ndia daga wao na ile beta kwa kwa mali ikiganira nginya ngari ikarau na ko ni gwitira ole tigira kugwa ri na kenya be guhingire ha tondu ndio na kawe no limo cheki ui maskini aya ya oja kumja nuwa vijo kupanda mpaka upandu wa pili pale juju asante pore pore at least lorije kuwele wa mabo vipi kamudosi ooooy wakila hatia ogigwa ukirete ogu uwatile wejira makosa aliweja kukapata kabinka okeli ya mwiri we mwenyewe na juwa diya kiga na we mwenyewe kube sasa nita kuchukua kama human nishiru de bio bio kidogo na mnagano ni tata woi woi kidogo maskini parbas kube ni aje hii mudo de muane demo hutie ni atia chunga zaidi kumba ulicheza yani ulicheza na yule mbaya ni adiki ana okwera huko kwa majagi kama gwele vitali brother na kumbe sasa hivi already kweli unafauaje kupata kumwendea binti yako mwanaume akadaini kwamba kumbe hapa kweli kunazo hizi matisha nivuje hiyo huo ni best yangu kwanza nampenda sana aha yes vuja hiki na yo lake usiona kile yavuga bao nyingi jua kwa kumbe sana ni mabest wake wa, yani wa basket no na hapa 15 ni atoa ya muno jeni vuja hiyo ya 15 usio timurata nezo tairi ige imagine eti jamaa kumbe safari basi kweli leoje kuja kufanyiwa huduma ya kwanza na kanalia maskini kumbe sasa kasikufia hapa kwa majagiri ndio mbiangeiwa tena kuelekea kwa majagiri angiuga atakira wewe ayo ndio itabe we panga nganyi giogwo faster mara hiyo hiyo kumbe ni aje mwanaume ni aje kumwendea kajagiri hapa aha mos mos lakini kumbe tata hivi ni kazi kwa mpango dadi hiyo hiyo chenya kuna haja nacho pale kabisa kumbe ni bizi ya ghafla sana sana walipatana ana kwa ana wewe Olivia yes ni aje brother yes you better let hago lakini kamzi akoje kudaini kwamba kumbe tata itabidi kweli sababu umeharibu biashara yangu hapa tuweje kutengeneza deal. You're a businessman. You are a businessman. Negotiate. So am I. Tons of money. Right. Niko na pezo pesa mingi. Cha kweli ni kwamba kumbe hapa tunaweza kuwasiliana. Tunalele lioro ambia sigana. Not rushing. How much money? Yes, how much money are we talking about? Ngapi? I know you were a reasonable man. Put the gun down. Put the gun down. Kwanza sasa tuje kuongelea ya pare basi kama marafiki. $2 million. $1 million. Emwetu. Nambiri. Kaire tu taonaje. Kiki alikuwaga na silaha. Pokea mugu. Pokea pare ya kichwa. Gasia. Tutashida hapa tukiulizana maswali. Wazimu. Mzai mzai. Na kaire tu wake. Na jioni yenyewe. Kube walikuwaga upande wa pili pare basi kube sasa wanapatia na mbili tatu. Cheki na hata kube Luis. Mwenye kube sasa alikuwaga ameguarwa na marisasi. Ungeja kufikiria. Na mzee akaja kuonyeshwa ni kwamba alikuwaga na zawadi ameletewa hapa na bintie. Cheki. Kuangalia ni ubwa. Ati. Ani bi bi madalo gwe mo na na gui kane gui ye unaona aje ndiye ndoli Tommy eliaje mzai nyua gairia gai aina za tike gui ndani ya ngome ura gorio writer Miami hii tu kilipenda santi kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy so whatever happened next well